Siku kwa nini Yanga wanajiita timu ya wananchi? Kumbe ni timu ya kubebwa tu siku zote, na leo imethibitisha leo kuonekana Yanga timu ya wananchi kwa kubebwa ndio inaongoza hapa Tanzania. Na kwa staili kama hii wenzao Simba watakuwa wanacheza kila siku huko nje, hawa watakuwa wanabaki tu. Kwa sababu wao toka game inaanza wamefanya sana fujo. Wametupiga na mapolisi wao, wametuvunja na mikono leo kama mnavyoona tumepigwa na askari, wanalazimisha tu watu waingie uwanjani wafanye fujo. Ndio maana unaona wanafanya fujo, wachukuliwe hatua yoyote. Kwa sababu wamefanya sana fujo leo. Ukimchezo leo kama kuna sheria za soka kama zinakaa kombe ya sita ungesikia tu kesho tumeshapigwa faini milioni ngapi.